D-Hits exclusive interview. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Salama, habari za uzima. Nzuri. Habari za utokako. Salama. Karibu sana kwenye kipindi, karibu sana DFM. Asante. Tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo. Nashukuru sana. Tunataka tukufahamu. Margaret, ni Margaret Somi. Yeah. Margaret Somi ni nani kwenye tasnia ya muziki wa injili? Ni mwana muziki wa injili. Natumikia Mungu kwa kupitia uimbaji. Yeah. Kwenye gospel, sawa. Background yako, umeanza lini? Nilianza kuimba miaka ya 92 kwenye kwaya mbalimbali. Okay. Lakini binafsi nilianza kuimba mwaka 2009. Mm. Ambayo nilifanikiwa kutoa albamu yangu ya kwanza inaenda kwa jina la Tenda Wema. Mm. Na mpaka sasa hivi ndo niko kwenye albamu ya pili ya jina lake linaitwa Yesu ni Bwana. Hii ni albamu ya pili? Yes. Ndo. Wimbo ndo mbeba jina la albamu. Ndio. Yesu ni Bwana. Kuna historia ama kawaida watu wanasema mimi nilianza labda Sunday school, nilianza shuleni na vitu kama hivyo. Wewe historia yako kwenye kuanza muziki ilianzia wapi? Nilianza kuimba yani kwenye kwa ya chuo kikuu cha Dar es Salaam KKKT. Oh yeah. Yeah. So baada ya hapo kaingia imani kwaya. Mm. Ambayo iko TAG Mwenge. Okay. Pale nilianza kwa muda mrefu. Mm. Lakini sikuishia pale kwa sababu huduma ya uimbaji ni mpaka mbinguni. Oh yeah. Mpaka sasa hivi niko kwenye kwaya pia namtumikia Mungu kupitia kwaya. Mm. Niko chini ya Talita Ministry. Okay. Iko Tegeta na Manga. Mm. Na mimi ni mwalimu pale ambaye nafusimamia hiyo kwaya inaitwa El Shaddai. Okay. Lakini pia ni binafsi kama hivi. Mm. Kwenye kitu tu albamu yangu nyingine ya pili ambayo ni Yesu ni Bwana. Okay. Yes. Una manage vipi muda wa kusimamia kwaya kwa kwenye kwaya lakini pia kufanya wewe kama wewe kama binafsi? Huwa ninakuwa na ratiba. Okay. Huwa ninakuwa na ratiba. Kwa hiyo huwa nisumbue. Okay. Sawa, una muda kiasi fulani kwenye tasnia, kwenye uimbaji. Yeah. Umeniambia kuanzia mwaka 2009. Yeah, 2009, yes. Ndio ukaanza rasmi. Yeah. So ni muda kidogo. Unauonaje muziki wa injili zamani miaka hiyo 2009 mpaka sasa hivi, utofauti labda uko wapi, kitu gani unakiona kimebadilika na vitu kama hivyo? Zamani unajua pia tulikuwa tunaenda na wakati wake, kila jambo na wakati wake. Very. Lakini nikiangalia gospel sasa hivi imebadilika, yani kuna usasa zaidi. Mm. Kwa uzuri tu, lakini unajua tuwezi kuwa kama zamani. Okay. Yeah, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimebadilika, picha, waimbaji. Mm. Chipkizo wamekua wengi zaidi. Okay. Huo usasa tunaozungumzia, umesema kwa uzuri. Unahisi hauleti athari yoyote kwa namna moja ama nyingine kwenye muziki wa injili? Inategemea na jinsi muhusika anavyotumia. Okay. Kuna wengine ambao kwa katika roho na kweli, kuna wengine wako kwenye mwili, kwa hiyo inategemea na jinsi muhusika mwenyewe anavyotumia. Okay. Sisi tunaotumikia Mungu katika gospel tuna wengi sana kwa kumeleza Roho Mtakatifu. Oh yeah. Kwa ndio anakudirect kwa kufanya hiki fanye. Mm. Sasa kumwa kwa out ni rahisi kwenda kwenye mimi. Okay. Ukweli ni kwamba muziki wa injili sasa hivi ni kama umekuwa unanyoshwa sana vidole. And this is true. Ni ukweli kabisa. Watu wanaosema sana muziki kwamba muziki sasa hivi labda una style fulani, labda ni kama inspiration sana zimezidi au waimbaji wanavaa hivi na vitu kama hivyo. Wewe unalizungumziaje hili? Unahisi kwa nini muziki wa injili unasemwa kipindi hiki tofauti na zamani? Kwanza jambo la kwanza ni kuna muziki mingine tuseme ni kama kwenye science na teknolojia. Oh yeah. Sasa hivi nao walitumia vibaya. Mm. Kwa hiyo unakuta hata katika swala zima la mavazi kidogo inaleta utata. Mm. Hata uimbaji. Okay. Hata uimbaji inaleta utata. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanzo, kama nitegemea wewe, Yesu anavyosimama kama wewe. Mm. Yeah. Okay. Shida ndio iko hapo. Shida ndio iko hapo. Anyway, sawa. Bado tuko zamani kidogo. Nataka tuzungumzie swala zima la soko. Soko la muziki wa injili. Zamani miaka hiyo 2009 na sasa hivi likoje? Tuna improve au tunadidimia? Tuambie. 2009 bado tulikuwa juu. Okay. Lakini hapo katikati kidogo pia ilishuka. Mhm. Hiyo pia inaweza ikasababisha pia labda na
ndio uchumi pia. Oh, yeah. Dode. Mm. Lakini kwa sasa hivi naona kidogo pia nimeanza ku kurudi. Kurudi, lakini hapa katikati kidogo nimesuasua. Mm. Ila pale nilipenda tisa ya kuendelea mbele kidogo pale. Mm. Mambo yalikuwa mazuri. Kwa hapa na usambazaji na nini. Oh, yeah. So ni kama wasambazaji wamerudi na sasa hivi wapo. Eh, hey, wapo. Ngaji sio wale wa zamani pia. Kuna wengine wapi ambao wameibuka. Okay. Mm. Sasa so soko lina favor, linawasaidia. Ninyi kama waimbaji, maana sometimes tunasikia kwa waimbaji wengine, mtu anasema bora niuze mwenyewe, bora nikienda si wapi nitembee na CD zangu kwenye mkoba na vitu kama hivyo. Soko na hakika kabisa linatimiza mahitaji yenu au kuna changamoto mnakutana nazo kwa wasambazaji na soko kwa ujumla? Mm, kwa kiasi fulani sio sana. Mm. Lakini juhudi binafsi huwa zinapatikana kwa muziki pia mwenyewe. Ah, okay. Ya, ikiwemo kuuza hizo CD, pamoja na kufanya vitu kama uzinduzi na nini, yani hivyo. Okay. Sawa. Kwa sasa hivi ni kawaida sana mimi nikamuita mtu fulani, nikamuita mtumishi yote anayeimba, nikamuita msanii. Sawa, labda msanii, labda Good Luck, msanii labda Joel, msanii labda Christina Shushu. Yaani nachukulia kawaida. Neno msanii, mwimbaji wa nyimbo za injili kuitwa msanii. Wewe unalichukuliaje? Liko poa au lina athari? Nadhani kuna sio fair kabisa. Sio fair? Yeah. Unahisi kwa nini? Wewe na shufi ya hadhi ya mwimbaji mwenyewe. Okay. Sawa. Tafsiri nadhani kama sio nzuri. Okay. Kwa mimi nikikuita we msanii wa nyimbo za injili, una kabisa ni haipo. Sipendi kabisa hapo. Wow. So wewe uitwe mtumishi. Ehe. Hilo ni kabisa. Yaani hapo sana kabisa. Okay. Sawa. Na hii albamu ya pili ambayo umetoa sasa hivi inapatikana sokoni? Bado sijaipeleka. Okay. Ila na mpango wa kufanya ibada ya kumshukuru Mungu. Okay. Oktoba. Yeah, Oktoba hii hapa ya ni mwezi wa 10. Ah. Tarehe 28. Ah, okay. Tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu na kuiweka wakfu rasmi. Okay. Kwa hiyo baada hapo ndo nitaanza kuisambaza. Kwanza nataka nikabidhi kwanza mkononi mwa Mungu ndio. Sawa. Nitaipeleka kwa wasambazaji. Kwa wananchi tu ipate. Yeah. Sawa, basi tuanze kabla tujenda mbali zaidi. Tuanze kuzungumzia hilo tukio. Yeah. Litafanyika wapi? Kufanyika Taita Ministry. Okay. Niko maeneo ya Tegeta na Manga. Ah, Tegeta na Manga pale. Sawa bwana. Okay. Itakuwa ni Jumapili. Yes, itakuwa ni Jumapili kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Tarehe 28. Tarehe 28. Kwa hiyo ndio utakuwa unaweka wakfu albamu yako. Ndio. Okay. Watu gani ambao watakusindikiza? Watakusindikiza kuna praise and worship ya Taita. Okay. Kuna kwa naye fundisha inaitwa El Shaddai. Kuna kwa nyingine ya vijana. Hapo upande wa waimbaji binafsi kuna Madam Ruti. Oh yeah, sawa. Kuna Christopher Mwangira. Yeah. Kuna Wema Chamshama. Mm, Onaeli. Kuna mwingine kijana chipkizi tu anakuja sasa hivi anaitwa Fanta Julius. Mm. Hapo kuna mwingine ni Pastor Frank. Na kijana mwingine pia chipkizi anaitwa Imani Linda. Okay. Ndio sawa. Nimesahau mwingine anaitwa Atosha Kisava. Atosha Kisava. Hey. Wow, na kazi yake nzuri. Usisahau ulipotoka. Tulikuwa na mwingine anaitwa Juvenalista. Mavumba. Okay. So wote watakusindikiza. Yeah, na true. Wamesha confirm kabisa. Ndio, ndio. Ah, okay, sawa. Basi sasa itabidi tuhudhurie pia na sisi. Ndio, nakaribisha sana. Ah, tutafika.